Mungu amekujalia urembo. Una skill urembo wako kila mtu anauhitaji. Urembo wako sio kwa ajili ya kuangusha vijana kanisani. Ama urembo wako sio kwa ajili ya kuangusha wadada kanisani. Urembo wako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Huwezi kuwa kanisani una urembo alafu vijana huko na waregezea macho kama vile samaki iko baharini. Urembo wako ni kwa kumpa Mungu utukufu. Heshimu wakovu wako, heshimu mke yako. Acha kulegeza macho kwa vijana kanisani. Amen. Acha vijana waende mbinguni salama kwa mwamini Yesu. Amen. Acha vijana wamwogope Mungu, watembee sawa na Mungu. Amen. Acha kuwavalia uchi, funika mapaji yako. Amen. Funika mapaji yako. Hao vijana unawaangusha, wanahitaji wamwone Mungu siku moja. Funika mapaji yako, acha vijana wamwogope Mungu. Funika mapaji yako, acha vijana waende mbinguni. One word in love it be. Nani kakutuma? Nani kakutuma? Siwende mitani? Kwa nini uje na hiyo kanisani? Kanisa ni mahali patakatifu. Na watakatifu watamwona Mungu. Amen. Hallelujah. Imenishangaza kwamba kanisani leo watu wanaingia kanisani wanakuwa kama wako kwenye club, kama wako kwenye bar. Kuchezea Mungu kanisani sio vibaya. Kuchezea Mungu dance, kuruka sio vibaya. Lakini utaanzaje kuzungusha kiuno kama uko chumbani? Utaanzaje kuzungusha kiuno kama uko kwenye bar? Tunza maadili ya wokovu. Kanisa ni eneo takatifu. Huwezi zungusha kiuno kanisani kama uko kwenye baa. Linda maisha ya wokovu, onesha utakatifu. Dunia haitakiwi kuingia kanisani. Kanisa ni mahali pa watu walio na maadili ya Kikristo. Tunza Ukristo wako. Heshimu msalaba, heshimu wokovu, tetea wokovu, itetee injili ya Yesu. Ulicho nacho kisikufanye kama unakuwa jaribu kwa wengine. Mungu alikupa urembo kwa utukufu wake. Alikupa macho mazuri kwa utukufu wake. Alikupa miguu mizuri kwa utukufu wake. Sio kwa kurudisha wengine nyuma, waache wokovu. Mtu mzima anatoka nyumbani, kanguo kamebana mwili, kasuruali kamebana mwili, mwili wote unajidesign na uko natembea. Nani kaza? Toka habitaji watu kama wale. Vaa vizuri kanisani. Vaa vizuri kanisani. Amen. Vaa vizuri kanisani. Nasema vaa vizuri kanisani. Hatuhitaji watu kama wale. Vaa vizuri kanisani. Vaa vizuri kanisani. Kanisa sio night club. Kanisa sio bar. Kanisa sio barabara za usiku. Kanisa ni eneo takatifu la watu wanaenda mbinguni. Wanaume wanavutiwa kwa kuona. Wanawake wanavutiwa kwa kuguswa. I did biology. Nipe roho yako, nikarabati uone uso wa Bwana. Maana pesa zako kinipa, naweza zikula na usimuone Bwana. Lakini ukinipa roho yako, nikarabati nipeleke kwa Bwana. Bwana atanipa zawadi mbinguni. Bwana atanipa neema. Bwana atanipa pesa zaidi ya hiyo unaonipa wewe. Hakuna haja ya wewe kuleta mahela nyingi kanisani na roho yako potee simuone Mungu. Hakuna haja ya kutoa hela nyingi kanisani. Unatoa mamilioni ya pesa na roho yako potee simuone Mungu. Roho yako ipone na hela zako pia zipone. Kama utakwazika, kwazika tu, utajikwazulula baadaye.
nakwambia ukweli, kuna mtu leo mtakatifu tu anabadilisha maisha yake hapa. Na ukisikia na kuazika, ujue umeguswa sana na ujumbe huu ni wako. Ukisikia unaumia, ujue ujumbe huu ni wako. Kuazika zaidi, lakini maisha yako yabadilike. Siku moja muone Bwana. Na ukikwazika utoke kanisani, enda saa hii. Bwana ataleta walio na nidhamu kumi wazuri kuliko wewe. Eo kanisa nimekuwa kanisa na matatizo. Unaona mshirika hapa? Hata wachungaji wanashindwa kukemea dhambi leo. Maana najua akikemea dhambi utenda kanisa lingine na huyo mchungaji atakupokea. Na anakupokea na najua amefanya makosa kwenye ulitoka. Unawezaje kupokea mtu na amefanya makosa mahali alitoka? Mwambie karudi atengeneze kwanza mahali alitoka. Maana jinsi alivyoharibu huko na hapo kwako pia ataharibu. Muharibifu ni muharibifu tu. Panya ni panya, hata kienda Ulaya ni panya. Panya ni panya, hata kienda Ulaya ni panya. Na ndovu ni ndovu. Haihitaji chips ili iongezewe mafuta. Ndovu ni necha yake kuwa mnene. Haihitaji chips ili nenepe. Ilizaliwa ni mnene, itaendelea kunenepa. Maana iliumbwa inenepe. Sasa jamani, nilifuata hapa unabii, yamekuwa haya tena? Ndio, yamekuwa haya. Haya ndio Mungu alipenda usikie leo.